Kwa jina ni Allen Katana, lakini unaniita 1GB, na mimi ndo Shanzu Ward Area MCA. Na kama mnavyoona leo tuko kwa studio moja kubwa, kwa gharama zake ukisijua utashangaa kwa nini nilijituma kufanya hivi. Na namshukuru Mungu kwa sababu hii studio mnayoiona hapa ni baadhi ya vitu ambavyo nimeviweka katika center hii. Nafikiri baadaye mwanahabari anaweza tembea kaona kuna the GB's band iko kwa room nyingine, na kunao ma DJ ambao wana train pale. Sasa kama nilivyowaambia pale tuna band ya vijana, na iko na vijana zaidi ya 102, na tuko na class ya ma DJ pale wanafikia kama 50 hivi sasa. Lakini sasa nashukuru Mungu ametuwezesha kupitia kwa kuomba fadhila hapa na pale, tuko na studio. Hii studio nilikaa nikafikiria baada ya kufanya utafiti, nikaona kuna vijana wengi sana wana talanta. Baada ya kufanya ile show ilikuwa inaitwa STS, yani Shanzu Talent Search, nikaona kuna talanta nyingi, vijana wanatunga nyimbo zao na inakuwa gharama kwao kurekodi. Lakini kwa studio hii leo nimefika mimi mwenyewe, na studio hii ina mwezi mmoja tu, lakini zile nyimbo zilizorekodiwa hapa na vijana imenitia shime. Vijana wengi walikuwa vijiweni wakivuta bangi migoka, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa wameacha, wanajituma sana hapa, na karibuni baada ya mwezi mmoja zitakuwa nyimbo nyingi zinazopigwa ni za vijana wa kutoka Shanzu. Na ninachoamini tu mimi itakuwa si Shanzu peke yake, lakini itafungua Kisauni nzima na hata Mombasa County nzima, na ikiweza hata pwani nzima, ili vijana waweze kupata ajira kupitia kwa talanta yao. Producers wa nyimbo zinazotoka hapa ni vijana wa Shanzu, wasanii ambao wametoa nyimbo kali sana, na nimezisikiza mimi mwenyewe, I've spent quite some time hapa, ni vijana wangu wa Shanzu. Kwa hivyo ninaloamini ni kwamba sasa hii hatuna nafasi tena ya kuleta wasanii kutoka nje. Tunachotafuta ni ajira kwa watu wetu, na talanta zipo, na nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa talanta zao vijana wangu wa Shanzu wamepata ajira. Asante. Maisha umeyapandisha, ah, yeah, yeah, yeah.
Punisher, Romeo, Punisher.